Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tunapo katika kipindi cha kujimimina, ukijisikia ni kuomba, wewe omba, ni kipindi kizuri sana cha kwenda kumwabudu Bwana. Kwa hivyo tafadhali utaruhusu Roho Mtakatifu katika vilindi vya moyo wako abubujiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna nyimbo inaimbwa, mwangu yoni Bwana bubujika daima. Bwana Yesu asifiwe sana. Ipo wakati wanakuja tuimbe hiyo nyimbo, alafu wakati huo tumkaribie Mungu sana na tumwabudu Bwana. Twende. Mwangu yoni Bwana bubujika daima. Oh,